Rais William Ruto amewataka viongozi wa pande zote za kisiasa kushirikiana naye ili kuafikia ajenda yake aliyowaahidi Wakenya. Rais ametoa wito huo alipozindua rasmi mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la majengo hapa Nairobi. Chemutai Goin anatuarifu zaidi. Ilikuwa hafla ya tisa ya kuzinduliwa kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na Rais William Ruto. Hata hivyo, tofauti ya mradi huu na mingine ni kuwa mwekezaji wake ambaye ni mbunge wa bunge la Iala Suleiman Shabal alikuwa wa upande wa upinzani. Kauli mbiu ya rais kwa viongozi ni kuweka kando ushawishi wa kisiasa ili kuhudumia Wakenya. Tutaungana na hawa viongozi wote bila ya kujali chama na mirengo, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Huyu mheshimiwa Shabal ni kiongozi katika Azimio, lakini tunashirikiana na yeye because he has something to offer the people of Kenya. Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wote wako huko, kama wako na mpango yeyote ya kubadilisha maisha ya Wakenya, wakuje wafanye kazi na Rais William Ruto. Rais akitoa kongole kwa wawekezaji kutoka nchini ambao wameshirikiana na serikali akisema hili ni kuonyesha uzalendo. An investor is a person who believes in his investment and believes in the opportunity that exists in our country. I want to thank you my brother Shabal kwa kuamini taifa letu la Kenya na kuwekeza katika taifa letu la Kenya. Mradi huo utajumuisha nyumba takriban 6,700. What you're giving to the people of Kenya is something that goes down to the core of dignity. That mtu akikaa kwa nyumba yake pia anaweza kaa na starehe, ajue ako na room, ako na choo. We are committed to delivering a quality product. We are committed to supporting the housing program to successful closure. Kila wiki ama kila baada ya wiki mbili tutakuwa tunazindua mradi mpya mpaka tufikie malengo yetu ya kuhakikisha kwamba nyumba 1,200 zinajengwa kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Shughuli ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu inatarajiwa kufanyika katika kaunti nyingine 10 katika siku 90 zijazo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.